Pole sana rafiki yangu. Unajua? Kwa hicho kilichotokea. Ngumu sana mtu kuamini. Uwe umefanya au hukufanya. Sababu kiangalia mzigo upo nao ndani. Kwani ni ngumu sana mtu yote kukuamini. Mimi najua tu. Hakuna yote atakayeamini kwa mimi sijafanya. Mimi sijafanya chochote kisiza. Mimi sijafanya sijafanya kitu chochote. Mimi najua na naamini kwamba yeye kisiza hajafanya kitu chochote. Lakini nikwambie kitu. Mimi nina wazo. Wazo gani? Sawa, nisikize nikwambie. Mimi boda boda nimekosa. Lakini bado hatujafeli. Sawa? Na hakuna mtu yote anayejua zaidi yangu mimi na wewe. Sawa? Ingawaje dada yake bado anamtafuta hapa kijijini ajui wapi alipo mdogo wake. Sawa? Kwa hiyo ndugu yangu ondoa shaka, ondoa woga, niamini mimi. Sawa? Ila mimi nina plani nyingine. Una plani gani? Mimi naondoka hapa na kuacha yeye mara moja, mimi kuna mchongo mwingine nenda kufanya faster afu narudi ili tukamilishe hili swala. Sasa si uniambie tu hiyo ni plani yako mimi na mimi nifanye kuvai kujua. Vumilia mwanangu, nakuja. Vumilia. Wewe Chidi. Chidi. Hatimaye sasa unarudi nyumbani eh? Hivi wewe
sisi katika hii familia unatuchukuliaje kwa mfano? Au wewe unajiona kama nani katika hii nyumba? Yaani unajiamulia tu hewara. Yaani lolote naliwe kwako, si ndio? Umeondoka hapa leo siku ya tatu. Eh? Alafu unaleta vigogo vyako. Si ndio? Dada, sababu sio za kufurahi siku ya tatu. Shika adabu yako wewe. Ina maana mimi nakuongopea wewe? Eh? Siku ya tatu leo hujarudi nyumbani. Na leo ndo unanichapa vigogo vyako. Ina maana unajitoa ufahamu, si ndio? Hivi labda tu nikuulize swali. Ulishawahi kuniona mimi katika hii nyumba naenda kulala nje hata siku moja? Eh? Na utu uzima wangu ulishawahi kuniona nafanya hivyo? Sasa wewe hata ubwabwa shingo ya kutoka. Eh? Unajichukulia maamuzi yako mwenyewe binafsi. Eh? Sasa nakuuliza. Ulilala wapi? Yaani ulilala wapi hizo siku tatu? Eh, nakuuliza nijibu. Dada, mimi nimelala kwa Hans. Ulilala kwa Hans. Sasa nimepata picha. Ina maana Hans ananigeuza mimi mpuuzi au mimi mpumbavu nisijielewa. Eh? Yaani nakutana naye barabarani, ananivulagiza tu, anavulagiza mambo kwamba sisi kumbe anafahamu kila kitu kinachoendelea kuhusu wewe, si ndio? Eh? Sasa nitamuonesha. Yaani nitamuonesha. Yes, anifanya mtoto wa mjini. Yaani mimi ndo mtoto wa mjini kushinda yeye. Sasa nitamuonesha. Na wewe mpuzi mwenzie. Usiniangalie mimi hapa wewe. Yaani jinsi gani unavyojiamini? Siku tatu mtoto wa kike unalala nje ya nyumba yenu. Eh? Punguza jazba basi kwanza, punguza jazba. Tatizo ni nini? Yaani Chidi. Yaani huwezi kuamini yani. Hicho ninacho kueleza. Yaani nimeamka asubuhi. Nimeenda zangu uani. Nimerudi kutoka uani, nimeingia ndani. Yaani sikukuta kisiza. Eh? Inawezekana vipi? Sasa mimi hapo nazidi kuchanganyikiwa sasa hapo mimi sijui pia hata atakuwa mwelekea wapi yani. Sauti ya. Hem tena tukaongelea ndani. Ni same sio sawa. Tena na. Eh baba. Kama nilivyokuambia awali. Kwa kisiza amebadilika kupita kiasi. Yaani baba, kisiza yule sio sasa hivi. Yaani amebadilika haifai. Yaani hafai hata kwa kulumangia mwanao. Yaani ni jeuri sijapata kuona. Eh? Yaani baba, hii ni aibu. Tena ni fedheha kubwa sana kwangu hapa kijijini. Yaani akiamua kuondoka ni wiki, siku mbili, yaani anajiamulia mwenyewe maamuzi yake mwenyewe binafsi. Ndio. Yaani utamtafuta wewe mpaka miguu yako itaotagaga. Sasa mimi hapa nilikuwa nasubiri tu idhini yenu. Kwamba huyu binti hapa mimi nataka aolewe. Tena haraka iwezekanavyo. Kwa sababu yeye ni jeuri. Yaani sisi ndo majeuri kushinda yeye. Ipitishwe ndoa tu. Ndio baba. Ah, sawa baba. Mimi nimekuelewa. Hamna shida. Yaani ilo swala mimi kwangu dogo sana. Yaani limeshaisha dakika sifuri tu. Maana yeye sanaditia chizi. Kakutana na machizi wenzie. Hamna shida. Aya. Utawasalimia wote waliokuwa huko. Aya baba. Kumbe alikuwa ni juu. Yeye sanaditia chizi. Yaani mimi mwenzio chizi kushinda yeye. Amekwisha.